pale hiyo session ya kijinga kidogo, lakini naamini na falsafa nyuma yake. Mtoto mdogo aliyopo vidudu, najua mwalimu wetu mzee Lukindo atakuwa ananielewa vizuri sana. Tunasema ni kama box tupu. Mtoto yoyote ni box tupu ambalo unaamua uweke nini mle ndani yake. Unaamua cha kuweka. Mimi naamini kabisa kwamba tunapopata nafasi kama hii ya kukutana, ni nzuri sana kufungua ubongo wako na akili yako, kuruhusu vitu vyovyote unavyoona vizuri viingie, uanze kuvitumia vibadilishe maisha yako. Naomba tukae. Muda si mrefu kuanzia sasa hivi tutakuwa tunaanza session yetu ya fursa.